Mwanamuziki Bahati na mkewe Danamaru hivi sasa wanazidi kunyoshewa vidole na Wakenya haswa kufuatia video fulani ambayo imekuwa ikienea sana kwenye mitandao ya kijamii ya wapenzi hawa wawili wakiwa pale klabuni wakiwa wanajiburudisha kidogo hivi na pale unamuona KRG the Don akiwa na wao sio. Sasa mashabiki wao wameweza kuwaambia kwamba wasipoziba ufa hivi sasa hivi karibuni watajenga ukuta. Na nataka utazame video hii hapa mwenye ujione. Video hii imeweza kuzingua kidogo hata si kidogo sana kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Na hii ni kwa sababu kile ambacho Danamaru anakifanya pale kwenye klabu. Mbona Wakenya wanazungumzia video hii? Kumbuka kwamba Danamaru akona mtoto mchanga ambaye bado anaendelea kumnyonyesha na pale kwenye klabu anaonekana akiwa ameshika glasi ya wine hivi, glasi ambayo kuna kinywaji pale ambacho kimeweza kutafsiriwa kwamba ni kinywaji cha kulewesha kidogo. Na pale pia unamuona KRG the Don kuna vile anamsongea Danamaru pale ni kama kuna vile anamtamani kimapenzi. Na mashabiki wakaanza kusema kwani inafikaje hadi mtu kama Bahati anamkubalia mwanaume mwenzie anze kusongea mke wake hivyo. Na Bahati on the other side pia kuna vile anafurahishwa na kile ambacho kinaendelea pale, na kuna vile mashabiki wanasema Bahati asipo tahadhari hivi karibuni KRG the Don atageuza serikali yake, yani atambandua kama mume wa Danamaru. Sasa video hii pia mashabiki wanasema kwamba Bahati ambaye alikuwa ni mwanamuziki mwenye nidhamu safi haumuone kwenye klabu, humuone akiwa kwenye sehemu kama hizi. Imefika hadi wakati hivi sasa anaonekana kwenye klabu, anaonekana akijiburudisha kwenye klabu na mkewe ambaye pia ni kioo cha jamii. Kumbuka kwamba wawili hao wamekuwa wakituonyesha maisha yao mazuri pale, lakini sasa haya maisha ambayo wanaonyesha pale hivi kuna vile maisha ni kama hawajafurahisha Wakenya kidogo. Na nataka nikuonyeshe haya maoni ya Wakenya pale. Kuna huyo kasema hivi, next 9 months a light skin is gonna be born. Huyu ni kama anajaribu kututabiria kwamba hivi karibuni KRG the Don anaweza fanya mambo na alafu Danamaru apate ujauzito. A light skin man might be born. Na mwingine kasema hivi, vile KRG anaangalia Diana, we shall reunite here again after 1 week. Na mwingine akasema hivi, za KRG zimemuonyesha Diana ako single. Na mwingine akasema KRG anajaribu bahati yake. Na mwingine akasema hivi, bold to allow KRG anywhere close to your wife. Unaona pale wanamwambia Danamaru na Bahati, tahadharini kabla ukuta hujabomoka. Lakini wewe kama shabiki ya wapenzi hawa wawili, je, unaonelea ni jambo la busara kuacha watoto wako wachanga muende kwenye klabu muweze kujiburudisha, haswa mke wako kama bado uko na mtoto mchanga na ambaye anamnyonyesha hivi? Waje tutumai kwamba hivi sasa mtoto wa Diana hanyonyeshwi tena, lakini kuna vile mashabiki wameshangazwa. Anyway, maoni yenu ni gani? Tuache maoni yenu kwenye comment section. That is it for now. Thanks for watching. Let's meet next time. Bye bye.